Tazamaji walifanya juu chini tangu mwaka 2013 kujaribu kujisajili kama watu wenye kimo kifupi. Licha ya unyanyapaa unaoandama watu wenye kimo kifupi humu nchini, sasa wameunda kikosi cha kucheza mpira wanachopania kukitumia kuondoa dhana potovu inayowazingira na pengine kujipatia nafasi kwenye upeo wa michezo. Saida Swale alipata fursa ya kukutana nao na kutuandalia makala yafuatayo. Wananyosha misuli hapa na pale, ikiwa ndio ada kulingana na mazoezi yanayowasubiri kwenye mechi ya leo. Ni kikosi cha kandanda cha timu ya Lion Stars. Kocha amesema tuna nini? Tunaingia tukitoka. Hatutoki tu hivi, tunaingia tukitoka. Twende. Wachezaji wote hapa wakiwa ni watu wenye kimo kifupi, azimio lao leo ni kujiandaa kwa mchuano na timu ya Nairobi Queens, ila kuna tofauti kubwa baina yao. Ni wakubwa kuliko sisi, lakini hatuogopi, tunacheza nao, hatuogopi injuries because that's part of the game. Some of us, kuna kitu inatu affect, kuna pata wengine ni short-sighted, so bora ikiwa kwa umbali yawezi ya kayona mpaka ikaribie. Then kuna wale wengine maybe unapata his tummy. Tome ni kubwa sana, unapata huyu mtu ya kama hata akafanya mazoezi hawezi kata nini, wait, so hawezi fanya nini, hawezi cheza. Tofauti na timu nyingine za mchezo huu, kwa kawaida timu ya watu wenye kimo kifupi huwa na wachezaji saba uwanjani na mlinda lango mmoja. Hata kiwanja iko dogo, si kama hii nyingine kubwa. Post ni dogo pia, hata mpira ni dogo. Aidha, imewachukua juhudi za kupigana kumbo na wengi humu nchini kuweza kusajiliwa kama watu wenye upungufu mwaka 2013 na kufanikiwa kusajili watu 3,000 kwenye chama chao, wakijikusanya kutoka sehemu zote humu nchini ili kufanikisha azma yao ya kujileta pamoja kupitia michezo ili kuondoa unyanyapaa wakiwa wamevutia mashabiki sihaba. So on your way out unapata mtu anakurushia jina kama Kamungu, na nasikia wewe kunja hapa, we mtoto, nini, uchokozi tu. But haya tumezoea, tumetusiwa sana since 2013, tumefight hiyo kitu. So hata sahi ukinita Kamungu na misi itaona kaa ni kitu, kwa sababu mimi si Kamungu na. Kutokana na kupuuzwa na wengi, kandanda haikuwa mchezo wao wa kwanza kujaribu. Ili kuwa watu tajika, walijaribu mchezo wa kuinua vyuma, tenis ya mezani, bila mafanikio kutokana na kukosekana kwa fedha. Na sasa wakijaribu kutafuta fedha kushiriki katika mchuano wa kandanda wa watu wenye kimo kifupi mwezi wa Julai nchini Marekani. June we'll have a general camp from people, various people from different counties, where we will sit down and select the best that will represent country in our upcoming the tournament that we are organizing. Ile country najua tunaenda nayo so far ame confirm ni Ghana. They also have a very good team. Tunapanga maybe kama tutaweza kupata enough financial ama tutapata enough funds, tutawaita friendly before tende America. Aidha, kulingana na waziri wa michezo Rashid Echesa, sharti ya halmashauri ya watu wenye kimo kifupi waiandikie wizara barua inayoonyesha wazi mahitaji yao ya kutaka kufadhiliwa kushiriki katika michuano huko Marekani. Wakisubiri hayo, wanawatu wa kijasho Nairobi Queens hatimaye wanafaulu. Capability iko nao watu wangu, na vile tumefanya mazoezi na vile tulianza hii kitu tukiwa na roho moja, hawa wazungu watatoa ndani mara kadhaa. Ndoto yao ni kuwa kila aliye na mwana mwenye kimo kifupi asiwe mnyonge, bali kumtafutia jinsi ya kupata nafasi yake hapa duniani. Ukiwaficha utajisaidia, mwachilia atoke huko akaso, maana ni human being kama wewe pia. Awe hapa hiyo hata yao kufichwa. Kando na kuzidi kuendelea kujifunza kujimudu uwanjani, baadhi ya wachezaji hapa wanazidi kujaribu kutafuta njia ya kupiga teke unyanyapaa unaozidi kuandama. Saida Swale, Citizen Nipashe, katika uwanja wa City hapa jijini Nairobi.